asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Salimiane hewani, Bwana asifiwe. Amen. Nashukuru Mungu kwa sababu amenitoa mbali. Nimekuwa mgonjwa, nimekuwa mdhaifu, lakini nimeona Mungu akiwa pamoja na mimi. Bwana asifiwe. Amen. Nilikuwa nafika mahali paka najiuliza, jamani, nitakuja amka hapa chini niende kanisani ama nitakuwa hapa? Bwana asifiwe. Amen. Lakini apewe Mungu shukrani kwa sababu ameniinua, ameniamsha hata sasa. Sisikii uchungu wote kila mahali. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa hayo, kwa sababu mali amenitoa mwanadamu angeweza. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Sharon Muhatwa, barikiwe. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Tabitha ama mama Kemasi. Bwana asifiwe. Ninasikia tu moto nikisikia tu kusimama, nisimame nishukuru Mungu. Bwana asifiwe. Kwa mahali amenitoa mpaka mahali nimefika. Asifiwe Mungu. Nashukuru Mungu kwa sababu tangu nitoke nyumbani kuna injili pastor amehubiri tangu nitoke bara. Bwana asifiwe. Na akafundisha about kujenga madhabahu. Asifiwe Yesu. Yaani na mimi nikaambia Mungu mpaka nianze kujenga hayo madhabahu. Bwana asifiwe. Na madhabahu nikaanza kujenga kwangu nyumbani. Bwana asifiwe. Na hakika kuanzia ile siku nilianza kujenga madhabahu na mpaka kwa ile plot nimekaa, nikasema nimejenga madhabahu pale. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu nimemuona amenitendea kwa kiwango analitoa mpaka kingine. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu ya seminar. Nashukuru Mungu kwa sababu ya dada yetu Vero. About players. Bwana asifiwe. Kama we ni mama na huku tulia seminar ya wamama, tumepotelewa. Asifiwe Yesu. Yaani kuna mambo mengi tunakuja hapa kanisani ili tukalidhi baraka, tukalidhi mafundisho. Na saa nyingine huwa tunapotea kwa sababu ya kukosa hiyo mafundisho. Bwana asifiwe. Tukafundishwa tuwe wamama wa maombi. Bwana asifiwe. Kwa sababu dada Vero anasema kama si maombi. Bwana asifiwe. Kama si maombi angefika mahali amefika. Bwana asifiwe. Lakini wewe waona kuhudhuria Sunday. Sunday haitoshi. Bwana asifiwe. Sunday haitoshi mwenzangu. Hudhuria Wednesday, hudhuria kesha, hudhuria semina kama hizo za wamama. Bwana asifiwe. Nao kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu kama si maombi nadhani hatungefika mahali tumefika. Bwana asifiwe. Tuendelee wamama wenzangu. Wenye hawako katika semina, tumeambiwa tuwe wamama wa maombi. Bwana asifiwe. Na ukianza kuwa mama wa maombi kwako mpaka kutageuka. Bwana asifiwe. Na tukaambiwa anza huduma kwako. Bwana asifiwe. Kwa sababu kama sitaanza huduma hata hapa haitakamilika. Bwana asifiwe. Nikikosa kuheshimu ule mwanangu hata bishop sitamheshimu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mama wenzangu, tuanzeni huduma nyumbani. Nyumba zetu zinaharibika kwa sababu hatujaanza nyumbani. Bwana asifiwe. Tukiheshimu mabwana, tukikaa vizuri nyumbani, paka hapa kanisani kutakuwa na amani. Bwana asifiwe. Mbarikiwe Mungu. Mafundisho yametufundisha jana. Wametambua kutoka tunaenda kanisani, anzia kanisa kwako utengeneze ndio uingie katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wametambua tutii watumishi, tuanzie nyumbani utii Bwana yako ndio ukuje kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wenyewe tumefundisha watoto wetu kuvaa nguo fupi. Ukiambia mtoto avae nguo fupi, hana unaye kwako mwenyewe unavaa nguo fupi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amtie nguvu. Mungu amtie nguvu kabisa. Mimi nashukuru maana katika hati huwa natembea katika ushirika wa mama, lakini nilifurahi. Nilifurahi kabisa. Nilikuwa mgonjwa nikaenda pale nunua dawa ndio nije hapa. Hakika Mungu hakutaka nimeze dawa. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda pale nikakuta wazee wamekaa katika stuli ya juu. Nikasuka nikasema wa kumbe chemistry hakuna mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nilifurahi jana kabisa. Tuwe watu wa kupendana, penda mwenzako, maana tunaingia kanisani. Dada yako hapo hapa, ndugu yako hapo hapa. Tusidharauliane. Ukiona mwenzako hana nguo,